Hizi ni habari kutoka mashinani, jina langu ni Lame Kaungo. Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini limewashauri viongozi wa makanisa kutochukua matoleo ya pesa kutoka kwa wanasiasa, hasa wakati huu tunapoingia katika kampeni za uchaguzi mkuu wa 2022. Baraza hilo limesisitiza kwamba madhehebu yametumika katika kutawaza pesa za ufisadi. Akizungumza kutoka Meru, kiongozi wa baraza hilo kutoka maeneo ya Meru, Bishop Jadid Kaigongi, amesema kwamba kanisa halifai kutumika kuendeleza siasa. Tukiachana na hayo, Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wanatarajiwa kuwa wa kwanza kutumia usafiri wa reli kutoka Mombasa hadi Kisumu mwanzoni mwa mwezi Aprili mwaka huu. Hii ni baada ya reli hiyo kufanyiwa ukarabati na jeshi la Kenya. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa usimamizi katika Wizara ya Ulinzi Peter Odoyo amesema kwamba jeshi litapokeza reli hiyo iliyokarabatiwa kwa shirika la reli siku 10 zijazo. Marekebisho hayo yamegharimu serikali shilingi bilioni 3.7 na yananuia kuinua kiwango chake ili kuiwezesha kusafirisha mizigo mingi na kwa haraka. Kwingineko, kuhani wa Kihindi katika kaunti ya Nyeri, Sandy Puhati, ameshtakiwa katika mahakama ya Nyeri kwa kosa la kumnyang'anya pesa na kumteka nyara Jasurwani Singh. Singh ameiambia mahakama kwa tarehe 20 Novemba mwaka jana, Buhati alishirikiana na wenzake wawili waliokuwa wamejihami na visu katika kumteka nyara na kumnyang'anya shilingi 1135 katika barabara ya Nyeri kuelekea Karatina. Singh ameongeza kuwa hakuweza kuripoti kesi hiyo kwenye mahakama kwani alihofia maisha yake. Jaji wa mahakama hiyo Wendy Kagendo amesema kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 5 Machi mwaka huu. Hatimaye ni afueni kwa wakulima kutoka kaunti ya Samburu, Isiolo, Laikipia na Turukana baada ya watafiti kutoka shirika la Bug Pictures kuanzisha mpango wa kugeuza nzige na kuwa chakula cha mifugo na mbolea. Kwa mujibu wa mwanzilishi wa shirika hilo Laura Stanford, ni kuwa wakazi wa maeneo hayo wamekuwa wakilipwa kwa kukusanya nzige. Kwa muda mrefu nzige hao wamekuwa kero kwa wakulima kutoka kaunti hizo kutokana na uharibifu wa mimea. Hizo ni habari kutoka mashinani, jina langu ni Lame Kaungo.